timu yetu ya awali ishafika kule. Tupo kule. Nake na Waarabu nao wapo kule. Taarifa hamna nyie. Wapo kule. Kule tushafika saizi. Hii ni mechi kubwa. Kwa hiyo ni waombe mashabiki na wanachama wa klabu yetu Young Africans. Nyie ni watu wa vitendo. Nyie sio watu wa maneno. Muda wa kujibu kwa vitendo umeshafika. Narudia kauli yangu pendwa ambayo mara zote zinapokuja kazi za kiume mbele huwa naitamka, nairudia tena na leo. Narudia tena na leo. Mwana Yanga, kokote ambako unanisikiliza, kama liko jambo ambalo wewe ukilifanya Yanga yako huwa inashinda, wakati ndo huu. Tayari nimetumia neno wakati, nimeweka kiu hapo, Kiarabu hicho. Wakati ndo huu. Usikubali kufumba jicho. Usikubali kupumzika, mwananchi. Usikubali kurelax. Tutarelax Jumapili tukiwa tunasherehekea point 3 za kwanza kwenye hatua ya makundi. Usifumbe jicho kama bado hujamaliza unachokifanyaga, wewe kifanye. Je, ni kishai? Kile ambacho unaamini, kama ni dua unaombaga, tafadhali omba kutoka leo mpaka siku ya Ijumaa inshallah. Usifumbe jicho. Usikubali kubweteka. Kuna kazi ya kiume mbele inabidi ifanyike, na sisi ndio mabingwa wa taifa hili kwenye football, na tutaifanya hiyo kazi ya kiume siku ya Jumamosi inshallah. Kwa hiyo wana Yanga kote ponisikiliza kwenye matawi yetu mbalimbali, tafadhali tuanzeni sasa maandalizi. Tuanzeni maandalizi mazito kuelekea mechi ya Jumamosi dhidi ya FAR Rabat. Ziko program mbalimbali za hamasa ambazo tutakuwa nazo pale Zanzibar, na zitaanza immediately siku ya kesho baada ya kufika. Tumepata mialiko kwenye matawi mbalimbali ya klabu yetu Young Africans, ambayo kimsingi tutakuwa na program humo pia kuzindua hayo matawi, kusajili wanachama. Kuna ambao walijisajili hawakupata kadi zao, tukiwa tunapita kwenye hizi hamasa kuwaeleza Wazanzibari, kuwaeleza wanayanga wa Unguja umuhimu wa wao kushikamana pamoja kuja kuisupport timu yao, na haya mengine yatakuwa yanafanyika kwa pamoja. Kwa ratiba nzima ya hamasa ambayo inaanza kesho, tutakuwa tunawatangazia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Tutakuwa tunatangazia tutakuwa wapi, tunakwenda wapi, tunakwenda kufanya nini. Lakini tunataka tuimalize ile Zanzibar yote. Tufikishe huu ujumbe kwa kila Mtanzania ambaye yuko Zanzibar. Kwa sababu Zanzibar 99% wote ni mashabiki wa Yanga. Hii wala halihitaji sensa hii kusumbua watu wafanye research. 99% wa Zanzibar ni mashabiki wa Yanga. Wengine mpo humu wa Zanzibar tutajuana. 99 ni mashabiki wa Yanga. Hiyo 1% ndio Mlandege, KMKM tena hapo na nini, ndio megawana hiyo 1%. 99 wote hao ni Yanga. Tunazunguka Zanzibar kuwaambia umuhimu wa mchezo, maana yake tunawazunguka wana Yanga wote wa pale, kuwaeleza umuhimu wa wao kushikamana kwenda Jumamosi New Aman Complex kuipambania timu yetu. Kwa haya machache ndugu zanguni, nikaribishe maswali yasiyozidi 3, alafu tuweze kufunga mkutano wetu. Maswali kama yapo na wakaribisha. Karibu. Sasa hiyo ndio slogan tosha. Ungejiongezea tu hapo. Yaani kwenye hilo swali lako na ungejiongeza hapo. Kwa nini Yanga wametafakari, wametulia, wakasema tunakwenda Guantanamo, alafu wamekaa kimya? Sasa ni kazi yao kugugo baba. Tafuta. Sisi hapa, na mimi nataka msinisikie tena baada ya leo, sababu najua Guantanamo hapanaga makelele.
Wabobevu wanapajua, hapanaga makelele. Unawindwa tap. Alafu inasikika vilio tu. Huko. Kwa shekhe, hatuna kauli mbiu, hatuna siku ya mchezaji, ila tunaukaribisha Guantanamo. Basi. Kama utakuja njoo. Utapata sasa slogan, utapata kauli mbiu, utapata humo ndani ukishaingia. Wewe usiwe na haraka. Swali lako umeuliza kuhusu la kwanza nini? Lishajibu moja, limejibu moja. Swali lingine kama lipo. Karibu kiongozi. Watu wangu wanasema kwamba msimu uliopita mlipojua kwa wiki. Mkashinda kutoboa kwa. Sasa hivi mna Waarabu wote. Mmejipanga vipi sasa kwenda kutoboa? Mwaka huu tuna Al Ahly, tuna JS Kabylie, tuna FAR Rabat, tuna timu kutoka Morocco, tuna timu kutoka Misri, tuna timu kutoka Algeria. Alafu kuna sisi Yanga. Maana sisi Yanga tunawakilisha East Africa, West, South, kote huko. Mnatutegemea sisi kwa hao Waarabu. Nataka nikuhakikishie ndugu yangu, hao Waarabu watatu uliowataja hao watatu watajichagua wao mmoja wa kwenda na sisi kwenye hatua ya robo finali. Hao watatu uliowataja hao, chukua maneno yangu na kwambia, watajitafuta katika wao mmoja atakayetusindikiza sisi hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa msimu huu. Si watanii. We are more than serious safari hii kwenye Champions League. Watajichagua kama ni kutoka Morocco, kutoka Algeria, kutoka Misri. Kama wataweka kikao wao. Lakini nafasi moja ambayo Yanga tunaipambania, hiyo nafasi hatuwezi kuidondosha. Hatuwezi kuiangusha hiyo nafasi. Tuko tayari. Na sio tu Waarabu, kwenye ile kundi hata angeongezwa Barcelona. Kwenye ile kundi angeongezwa Madrid na Man City wote na Arsenal umo waekwe. Bado nafasi yetu moja Yanga tungeipambania kuipata pale. Watashika na JS Kabylie sijui. Ngeongezwa hapo Ateta aje apige kona, tungedili naye bado. Hiyo nafasi. Yaani kama ile kundi lina timu moja ya kufuzu, hiyo timu itakuwa Yanga. Kama ni mbili ni Yanga na mwingine. Sio masuala ya Mwarabu Morocco, ni Yanga na Mwarabu mmoja watachaguana wao. Naye anakwenda na sisi kwenye hatua ya robo finali. Na narudia kuwaomba tena. Muda wenu ushapita, umekuja muda wa kazi. Sisi ndio wenye kazi. Sisi ndio watu kazi. Tunataka tuwajibu kwa vitendo. Na vitendo vinaanza Jumamosi, New Aman Complex inshallah. Kwa watu wa Nongo ambao wajiandae. Ngoma ndio inaanza hili. Tumecheza mechi ya kirafiki na KMC bwana. Tumefunga goli 3-2. Chukuchuku amezunguka uwanja mzima anashangilia pale Jimkana. Tumekaa tu kuna wazungu wengine wamekuja pale wakawa wanauliza, who is this guy? Yaani amevua shati Chukuchuku yuko hivi. Who is this guy? Wakawa kama wajiandaa na shughuli zao, sio kuingia gym pale, wakawa hawaelewi. Wakahisi kuna mtu labda kidogo ana matatizo nini na nini amezamia mule Jimkana. Tukabana huyo ni kiongozi wa KMC, msemaji. Kwenye ligi wamecheza mechi 6, hao wamefungwa 5, wameshinda mechi 1. Wana miezi miwili leo wanashinda mechi ya kirafiki. Akasema si, akamwambia wakashtuka wana basi hatari. Kwa maana Chukuchuku kafanya shughuli pale juzi Jimkana. Na sisi ile mechi exactly tulikuwa tunakuja kuangalia. Ukiangalia tuna squad kubwa sana season hii. Kuna wachezaji ambao mpaka sasa hivi tunazungumza na nyinyi hawajacheza mechi ya kimashindano. Wachezaji kama Shua Boy, Farid Musa nafikiri, Dennis Nkane, hao wakina Ninju, kina Casemiro, Asinki walikuwa hawajapata dakika yoyote ya kimashindano. Na mwalimu amekuja mpya. Ndio opportunity za kuangalia. Mwalimu anaangalia na wala haikuwa mechi ya kuangalia sio mifumo. It's about individual. Asinki ana quality gani?
Umwangalia make pacha ilikuwa nyuma, ilikuwa pincha kwanza alianza Adambuye na Asingi, second half akacheza Asingi na Ninju. 6 alianza Balakonte, second half akacheza 6 Casemiro. 8 alianza Shehan, second half akacheza Shuaboy. Kwa ilikuwa kuna mixing ya position. Mwalimu alikuwa anaangalia wachezaji wale, fitness zao, wanachokielewa kwenye mpango wake na nini. Kwa hiyo it's about friendly, na sisi tulikuwa ni more tactical kuangalia. Lakini kumbe wenzetu wamekuja kimechi. Wamekuja kimechi mpaka wakaruka pale. Tukasema haya, na sisi kuwafurahisha tukaposti. Bwana tumefungwa na KMC leo. Wamefurahi KMC. Timu yetu ya Halmashauri imefurahi. Tumefunga Yanga mchezo wa kirafiki. Safi. Kwa ile mechi wala haikuwa sehemu yetu ya maandalizi shekhe ya Champions League. Na maandalizi ya Yanga Champions League wewe hutayaona. Wala hutayasikia, wala hutayanusa. Tunapojiandaa na Champions League wewe hutaona, hutanusa. Shekhe, wala hutasikia. We are more than serious, Jadu. Hii safari hii ndio maana naongea hapa, sitaki kupindisha maneno. Kama taasisi we are more than serious na group stage msimu huu. Tunajua tunajiandaaje na tunajua nini tunahitaji. FAR Rabat anaweza kuwa mpinzani mgumu, lakini Jumamosi anatakiwa aache point pale New Aman Complex. Na wana Yanga tuko tayari kupambana naye aache point pale New Aman Complex. Sisi tutakwenda kufanya kazi. Nyinyi mshafanya maneno, tulieni. Sisi tukafanya kazi yetu pale New Aman Complex. Karibu na swali lako la mwisho. Sahihi. Hawajaingia bado kwa maana ya timu. Wameingia advance part yao. Timu kwa mujibu wa taarifa ambayo iko mpaka sasa hivi ni tarehe 19 ndio watawasili Zanzibar. Wenzetu hao wanatembea na chata hizi. Yaani ni kituo Morocco, kituo Zanzibar. Hakuna sehemu ya kushuka kuweka mafuta hapo. Wala kupumzika, sisi tunyoshe miguu. Kituo Morocco, kituo Zanzibar. Kwa hiyo wanawasili tarehe 19. Tutakuja kuwajuza taarifa zaidi kwa maana ya saa ambayo watatua, ili kwa ambao mtakuwa mmeshafika Zanzibar mpate nafasi ya kuwapokea pia. Unajua Kiarabu kinapanda, Kifaransa kimo sasa hivi, waandishi mtawahoji. Maana Silva mliwahoji. Silva mliwapambania pale airport. Na wanakuja FAR Rabat, noeni Kiarabu hicho. Noeni Kifaransa, mtakutana nao pale, fanya nao mahojiano vizuri, mambo ya noge. Kufikia hapa ndugu zangu nasema asante.